watu wa Msambweni wapatiwe haki yao ya kuchagua mbunge wao ambao wanafikiria atawakilisha vizuri watu wa Msambweni. Kwa hiyo hii siasa ya vitisho vitisho za intimidation za kuambiwa sijui muachie huyu muachie yule, mimi niko tayari na nataka kuambia hao wanaume wote waungane wabunge wa Pwani, waungane wabunge wa wapi, lakini wakiona sasa hivi tunazungumzia mambo ya two-thirds gender rule, wameona mwanamke amejitokeza na anajaribu kufinyiliwa chini, mimi nataka kusema hivi, niko tayari kupambana na wanaume. Dynasties or no dynasties, kwa sababu hii mambo ya double standards naona inataka kuendelea sana. Mmoja anasema ya kuwa unajua lazima maskini ashughulikiwe, alafu pande mwingine anaanza kucheza siasa ya kurithi. Waliofiliwa na mbunge ni wana Msambweni, wala si wanachama. Chama ni kama tu mwafuli.